Jeshi la Nigeria limeomba msamaha kufuatia watu 85 kuuawa kupitia shambulizi la ndege isiyo na rubani walipokuwa wakisherehekea sherehe za dini ya Kiislamu. Msemaji wa jeshi hilo amesema tukio hilo ni la bahati mbaya na lilitokana na taarifa za awali za kijasusi zilizoeleza kuwa eneo hilo lilikuwa na magaidi. Tukio hilo la kuanza kufanyika kupitia ndege zilizokuwa na rubani zilifanya jeshi hiyo awali kushindwa kukanusha au kudhibitisha kutokea kwake hadi baada ya wananchi kuchapisha picha wakiwazika wapendwa wao, jambo lililofichua ukweli. Jeshi hilo limeahidi kufanya uchunguzi kubaini chanzo cha mauaji hayo, huku likisema msako dhidi ya makundi ya kigaidi kama Boko Haram yanayosumbua maeneo ya kaskazini unaendelea. Wakati hayo ya kijiri, Rais wa Nigeria Bola Tinubu ameamuru uchunguzi ufanyike kufuatia shambulizi hilo ambalo limeua watu hao waliokuwa wakisherehekea Maulid katika kijiji cha Tudun Biri. Inaelezwa kuwa ndege hiyo isiyokuwa na rubani ilikuwa inalenga vikundi vinavyojihami kwa silaha.